wana CCM wenzangu, ndugu mabalozi wa mashina ambao kwa hafla hii tunaongozwa na ndugu Obet Ndata Ndapisa ambaye ndiyo balozi mwenyeji wetu wa shina namba 1 mtaa wa Mbezi Kati, kata ya Mbezi Juu, wilaya ya Kinondoni. Mabalozi oye! Viongozi wa shina oye! Viongozi wote mlioko hapa wa mashina tumeshawatambua, viongozi wa matawi na kata mliojumuika pamoja nasi. Napenda pia kutambua kwa uwepo wa Comrade Juma Simba Gaddafi, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa leo anamwakilisha pia mwenyekiti wa mkoa ndugu Abbas Mtembo. Tunashukuru kwa salamu zake na tunamwombea apate nafuu, arejee nyumbani, tuwe naye tena katika kazi zetu za kuimarisha chama. Napenda pia kutambua kuwepo kwa Dr. Ibrahim Sengi Mneki, kaka yetu, ndugu yetu. Natambua sana kuwepo kwa katibu wa mkoa ndugu Mkandawire. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya ya kuongoza mkoa wetu. Natambua kuwepo kwa ndugu Saadi Mtambule, mkuu wa wilaya ambaye hapa anamwakilisha pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kamisa wetu Chalamila. Nimemwona na natambua kuwepo kwake kamisa wetu mwingine ndugu Albert Msando, mkuu wa wilaya ya Ubungo. CCM oye! CCM safi! Wana CCM wenzangu, kuwepo kwenu hapa kwa kweli ni ishara kubwa ya jinsi ambavyo mmeshikamana, tuwe pamoja na viongozi wetu. Tunao wenye viti wetu ndugu Mkumbura, ndugu Mboe ambao kwa pamoja wapo nasi hapa kujumuika katika mkutano huu muhimu. Napenda kutambua viongozi wote wa CCM wa wilaya na mkoa ambao mko hapa, viongozi wa jumuiya zetu zote wa wilaya na mkoa na ngazi zote mlioko hapa. Kwa namna ya pekee kabisa niwatambue na kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa dua njema na sala ambayo wametuombea na kututakia heri katika mkutano wetu wa leo. Ndugu zangu, tunao wawakilishi wetu kama walivyotajwa hapa, na mmoja kutambuliwa kuwepo kwake Profesa Alexander Mkumbo, Kitila Alexander Mkumbo. Yeye tumeambiwa na tumepata salamu anawakilisha wabunge wenzie. Kwanza tunaye mbunge wetu hapa ndugu Godfrey Timo yupo, lakini wapo wabunge wawili ambao wana udhuru, waheshimiwa Abbas Tarimba na mheshimiwa Angela Kairuki, ambao tunatambua wako katika majukumu mengine yenye uzito kama mkutano huu. Tumepokea salamu zao. Ndugu zangu wana habari, wanachama wenzangu wote wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! CCM oye! Waliotangulia kuzungumza hapa wamesema chama katika wilaya zetu mbili kiko salama, kiko hai, kiko na nguvu. CCM oye! Kwa hakika nikitizama ukumbi huu umejaa hapa chini na umejaa kule juu. Kwa hakika kusingekuwa na uthibitisho mwingine zaidi ya jinsi ambavyo mmefurika kuja katika mkutano wetu wa leo. Tunakushukuruni sana. Tumefurahi sana pia kupata nasaha, kupata maoni kupitia kwa viongozi wetu wa mashina kutoka kila wilaya, kwa wilaya zetu mbili ambazo leo ziko hapa, wilaya zetu zote, lakini wao wamekuwakilisheni ninyi nyote katika kutoa yale ambayo yataimarisha chama chetu. Tunawashukuru sana sana. Tumeambiwa hapa swala la vitambulisho na bima ya afya.
Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ni chama shirikishi, ni chama ambacho kinasikiliza. Baada ya kupata maoni haya, tutakaa na viongozi wenzetu wengine wote tuone ni kwa namna gani tunaweza tukashughulikia mambo haya. Tumeombwa pia na ni wajibu wetu, sisi tunakutambueni sana viongozi wetu, lakini mmeomba kutambuliwa kwa vitambulisho na mmeombwa kuthaminiwa. Kwa hakika thamani yetu kwenu ni kubwa sana. Kama haikuwa hivyo, labda ziara hii tusingeianzia hapa. Lakini hakuna ambaye hatoki kwenye shina kati yetu sisi sote. Hakuna ambaye hatoki kwenye shina. Kwa hiyo thamani yetu kwa mashina ni kubwa. Tumezungumziwa pia swala la uwezeshaji kielimu na ikiwezekana tuwe na semina. Hilo ni jambo zuri, ni jambo la msingi. Kama Chama cha Mapinduzi kinabebwa na mashina, basi mashina ni sehemu sahihi ya kuwekeza kwa elimu, kwa uwezeshaji, kwa semina na kwa kila namna, ili ule umadhubuti utoke chini kupanda juu. CCM oye! CCM oye! Vile tumeambiwa jambo ambalo kwa hakika ni la kulifikiri kwa kina, na hili ni swala la ukubwa wa mashina. Mashina yetu ni makubwa sana kama ilivyosemwa hapa. Ninajua kwamba siku za nyuma kulizungumzwa swala la kupunguza. Kwa hiyo sasa hivi itabidi turudi, tutizame, tushauriane, tuone ni ukubwa gani wa shina utakuwa na tija na utaleta matokeo ambayo yatakuwa na ufanisi katika kuendesha mashina yetu, katika kuhakikisha mashina yanatumia nguvu zake kuongoza kwenye ngazi hiyo na kuwahudumia walioko katika mashina, wawe wana CCM au sio wana CCM. Tanzania oye! Tanzania oye! Shina lako, shina lako. Ndugu zangu, baada ya kuwatambua wote waliofika hapa na maneno hayo machache ya kujibu yale ambayo tumeyapokea, naomba nianze kwa heshima kubwa kuwasilisha kwenu salamu za heri ya mwaka mpya kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Samia Samia ra! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa pongezi kwenu kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kukiimarisha chama chetu. Anatoa pongezi na shukrani kwa jinsi ambavyo mlijitoa kwa hali na mali wakati wa kampeni na siku ya uchaguzi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mnono. Ni kwenye ngazi yenu ndugu zangu wa mashina, wa matawi na kata, ambapo kwa hakika kazi kubwa ilifanyika ya sisi wenyewe kujiweka vizuri, kuhakikisha kwamba wana CCM tuko hai, tuko macho, na pia kuhakikisha wenzetu wengine ambao kwa demokrasia ya nchi yetu wana uhuru wa kuwa chama hiki au kile au wa kutokuwa na chama chochote, wanashiriki katika kuiweka serikali madarakani. Kazi hiyo kubwa tunaijua kwa hakika ilifanywa kupitia mashina yetu, kupitia matawi, kupitia makata, kwani kadri ilivyoelezwa hapa, huko ndiko kwenye wananchi na huko ndiko kwenye wanachama. CCM oye! CCM oye! Vile tumeambiwa hapa kwamba Dar es Salaam tunaye mlezi mahiri. Huyu sio mwingine, ni kijana wenu Kenan Kihongosi, ambaye pia ni mkuu wa idara ya itikadi na mafunzo na uenezi ya Chama cha Mapinduzi. Kenan oye! Mlezi oye! Ndugu Kenan Kihongosi alikuwa amejipanga tuongozane naye, lakini tukiwa tunajiandaa kwa safari ya kuja huku akahitajika kwa jambo la haraka la kikazi. Kwa hivyo ameniomba niwasilishe kwenu salamu zake za heshima na salamu zake za upendo. Mimi binafsi ndugu zangu, nimefurahi sana kuwa hapa leo. Katibu wetu wa mkoa
alijitahidi hapa kusema yeye Kinondoni ni nyumbani na Ubungo ni nyumbani, na akafungua uwanja wa mashindano ili aamue wapi atahamia kabisa. Ameshindwa. Mkandawire oye! Mimi ni nyumbani Kinondoni, ni nyumbani Ubungo. Ubungo ndipo ambapo nilipikwa kuanzia elimu yangu ya chuo kikuu, ajira yangu ya kwanza. Tulikuwa na tawi letu maarufu ambalo hatulisahau, Abiani chuo kikuu. Lilikuwa maarufu Abiani chuo kikuu. Na leo ninafurahi zaidi kumwona mbunge wangu wa Ubungo, Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, ambaye wakati anapangusa tongotongo kitaaluma nilimuona, nikapata fursa ya pekee ya kumlea, na leo nina fahari kubwa kumwona amekuwa profesa mahiri, amekuwa kiongozi mahiri. Ubungo oye! Ubungo oye! Kinondoni ni nyumbani. Kinondoni ni nyumbani. Nimekulia pale, nimekomaa pale, na ninavyoona nazeekea pale. Kinondoni oye! Msahau kwao mtumwa. Ubungo kwetu, Kinondoni kwetu. CCM oye! CCM oye! Nina fahari ya pekee, ninaona ndugu zangu hapa, wengine tulianza nao Kinondoni, tulianza nao Abiani chuo kikuu. Naona hapa tulianza tukiwa vijana, tukaingia umoja wa wanawake, tukaingia wazazi, tukaingia na sisi mwingine. Naona hapa na ninafurahi sana, na ninaona wengine waliokuja baada yetu. Unajua, unapokuwepo mahali ukasema mimi hapa nimepanda mbegu hii, ukaimwagilia maji ikamea, unasema naondoka nikitumaini wako ambao wataendelea kuistawisha. Na naona hapa vijana wengi wa kike na wa kiume. Kinondoni Ubungo oye! Kinondoni Ubungo oye! Asanteni sana. Imesemwa hapa, shina ndiyo chanzo. Shina ndiyo chanzo, na hakuna chama chochote, na hususan Chama cha Mapinduzi, ambacho kinajengwa kutoka juu. Chama kimejengwa na kitaendelea kujengwa kutoka ngazi za chini. Na Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, kinatiwa hamasa, kinapewa nasaha kwa kusimama kama hivi majukwani, lakini hakijengwi majukwani. Kinajengwa kule chini kwenye ngazi ya awali ya shina. Kinajengwa na wanachama walioko pale, kinajengwa na wakazi walioko pale, na kinajengwa na wananchi ambao Chama cha Mapinduzi kitawashirikisha katika kusogeza gurudumu la maendeleo la taifa letu. Kitajengwa na sisi wana CCM tulioko kwenye mashina, kwa kuwa karibu nao, kwa kusikiliza shida zao, kwa kushiriki maisha yao ya kila siku katika tabu na raha, katika kutafsiri changamoto zilizopo kuwa sera na hatua za maendeleo. Hapa leo Mheshimiwa Kitila Mkumbo ametueleza ni kwa namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi imetafsiriwa ili ianze kutekelezwa na kusimamiwa toka ngazi ya chini kabisa. Hii ni udhihirisho wa hiki ninachokisema kwamba mafanikio yetu yatatoka kwenye shina. Kwa maana hiyo, shina ni mtima wa Chama cha Mapinduzi. Shina ni mtima wa Chama cha Mapinduzi. Ni mahali ambapo chama kinakutana uso kwa macho na wananchi. Ni mahali ambapo chama kinaishi, kinapumua na kinajipima kila siku. CCM oye! CCM oye! Shina lako, shina lako. Ndugu zangu, tunapozi
kuimarisha chama, jambo ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amelisisitiza sana. Ameona nguvu ya Chama cha Mapinduzi wakati akitekeleza majukumu yake kama rais, kama mwenyekiti, na wakati alipokuwa anapita kuomba kura, ameona umadhubuti huo. Kwa hiyo ametutaka sisi wasaidizi wake tuhakikishe kwamba mashinani ndipo mahali tunapoanzia na ndipo mahali tunapoishia. Tusianze kwenda juu, tusirudi chini. Tuanze chini kwenda juu, lakini vile vile tuyalete yaliyo juu chini kwa kushirikiana na hawa walioko kwenye ngazi ya mashina. CCM oyee! CCM oyee! Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa. Tumeona hapa viongozi kadhaa wapo na imesemwa kwamba viongozi hawa wana mashina yao. Kwa hiyo sote tuna wajibu wa kuimarisha mashina yetu. Ndugu zangu wana Ubungo, wana Kinondoni, chama chetu ni chama chenye historia kubwa. Chenyewe ni chama cha kihistoria, lakini ni chama chenye historia kwa upekee wake. Chama chetu kinabeba historia ya uhuru wa nchi yetu. Kinabeba historia ya Tanganyika ilivyokuwa wakati ule. Kinabeba mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kinabeba mshikamano wa kitaifa. Kinabeba historia hiyo iliyotukuka. Lakini Chama cha Mapinduzi kina historia nyingine kubwa. Ni chama cha ukombozi katika bara letu la Afrika, na ni chama kilichopambana dhidi ya ukoloni, ubaguzi wa rangi na unyonyaji. Na haya yote ninayosema yako katika maandishi ya Chama cha Mapinduzi, yapo katika ahadi za Chama cha Mapinduzi, na yapo katika yale ambao viongozi wetu, waasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walijitoa maisha yao kwa ajili hiyo. Tanzania oye! Tanzania oye! Lakini ndugu zangu wana Ubungo na wana Kinondoni, historia hii haiwezi kushamiri, haiwezi kukumbukwa ila pale tunapoirithisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Hivi sasa tunashuhudia, na huo ndio wajibu na ndio kanuni ya binadamu. Tunacho kizazi kipya, tuna vijana wengi, na hata takwimu za idadi ya watu katika nchi yetu inaonyesha vijana wako wengi sana. Wako vijana ambao wamesoma skuli historia, wako ambao bado hawajashuhudia nini maana ya Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, chama chetu na hasa kupitia mashina kina mchango mkubwa wa kurithisha historia ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ni historia ya nchi yetu, ambayo ni historia ya bara la Afrika, na ambayo ni historia iliyoiweka nchi yetu kwenye ramani ya dunia. Tuna kila wajibu wa kuimarisha mashina na kuhakikisha tunarithisha tunu hizo za nchi yetu kwa vijana wetu. Hapo tutakuwa tunaimarisha CCM, lakini chanzo ni hapa kwenye shina. Kama ambavyo CCM oye! CCM oye! Sisi wazazi na hasa sisi kina mama tunafahamu kwamba katika nyumba mama ndiyo mwalimu wa kwanza wa familia. Kabla hatujaenda maskuli, kabla hatujaenda kwenye taasisi za elimu, mama ndiyo mwalimu wa kwanza nyumbani. Vivyo hivyo kwa upande wa mashina ndiyo darasa la kwanza la itikadi. Mashina oye! Ndiyo darasa la kwanza la itikadi, la historia. Na hapa nashukuru sana viongozi wetu waliozungumza pale mwanzo, wameona umuhimu wa kutoa semina, wa kutoa elimu, ili kile kitakachotolewa kwenye mashina kisambazwe katika jamii kwa wana CCM na wasio wana CCM. Ni kupitia mashina haya ambapo kizazi hiki tunachokizungumza kitajifunza historia ya Chama cha Mapinduzi, kitajifunza historia ya nchi yetu na bara la Afrika.
Katika mashina tutajifunza misingi ya chama na tutajifunza maana ya kuwa wanachama wa CCM. CCM oye! Na tukifanya hivyo, ndugu zangu, CCM kitakuwa sio chama cha msimu, kitakuwa chama cha kudumu, na ndio sababu tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Isiwe ni kauli tu, iwe ni kauli inayokwenda na vitendo, ili tuweze kufanya yale yatakayodumisha Chama cha Mapinduzi. Kuimarika na kudumu kwa Chama cha Mapinduzi ndio uhakika wa mustakabali wa taifa letu. CCM oye! CCM oye! Tumeona hapa vijana wetu mahiri. Tumemwona Malkia mwenezi, tumemwona King mwenezi. Basi wao kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mashina wahakikishe kwamba tunaendelea kujenga itikadi, tunaendelea kueneza itikadi ya Chama cha Mapinduzi, na tunasimamia mafunzo ambayo yataimarisha ngazi hiyo, shina, matawi hadi kata. Na matawi haya, ndugu zangu, yashibishwe mafunzo ambayo yataeleza ni kwa nini CCM ilianzishwa. CCM ilipigania nini? Tunasema tulipigania uhuru, tulipigania mapinduzi, lakini vile vile tukapigania ukombozi. Kwa hiyo CCM ilikuwa na mchango gani? Leo hii tunapoelekea miaka 25-50 ijayo, na kwa bahati nzuri tumekumbushwa hapa, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ndio aliongoza mchakato wa kupata dira mpya 2050, na yeye pia akapata heshima ya kuongoza uandishi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunayo bahati katika wilaya zetu hizi mbili, ambayo moja ni wilaya mzazi, nyingine ni wilaya mtoto. Tuna bahati kwamba tunaye mtu anayejua vizuri dira ya 2050, dira yetu ya maendeleo ya taifa, na anayoijua vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kupitia wilaya hizi mbili na kupitia mkoa wa Dar es Salaam, tuna imani kwamba tutaona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao pia unabeba dira ya taifa letu unashamiri, na unakuwa ni swala ambalo kila mwana CCM anausimamia utekelezaji huo kwenye ngazi yetu tulionayo, ili tujue tunaposonga mbele ni Tanzania namna aina gani tunayoitaka. Ndugu zangu, tukifanya hivyo tutajenga uzalendo wa kweli, tutajenga mshikamano wa wanachama, na tutajenga kizazi kinachojitambua. Tanzania oye! Tanzania oye! Tunapojiimarisha tukumbushane kwamba kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, kazi na utu. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alifafanua vizuri sana wakati amepita kuinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi na amepita kuomba kura. Alifafanua, tunataka tushike dola ili kumheshimisha Mtanzania, ili kujenga utu wa Mtanzania kwa kuwekeza kwenye maeneo yote ya maendeleo: afya, elimu, miundombinu, madini, kilimo. Yote haya dira yake kuu iwe kujenga utu wa Mtanzania. Vivyo hivyo kwenye ngazi zetu za mashina, tuwe ni watu ambao tunasimamia vizuri kauli mbiu yetu hiyo, na kwenye ngazi yetu tuna mengi ya kufanya. Tutakumbuka tunaishi na watu, basi tujenge utu kwenye ngazi tulizonazo. Tusijitenge na jamii, tuwe ni sehemu ya jamii. Na uhalali wa Chama cha Mapinduzi unatokana na uhusiano wake wa karibu na wananchi. Ndio maana tumepata kura nyingi kwenye ngazi zote, iwe kwenye udiwani, kwenye ubunge na kwenye ngazi ya taifa.
Hivyo sisi kama viongozi, sisi kama wana CCM tuna dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna tafsiri kauli mbiu yetu kazi na utu, tunasonga mbele katika mahusiano yetu na katika kazi zetu na kazi za kuisimamia serikali. Kwenye ngazi ya jamii tunajuana katika mitaa yetu, najua tunaonekana kwenye shughuli zetu za kijamii. Tuendeleze utamaduni huo mzuri. Akiuguliwa mmoja, mtaa umeuguliwa; akifiwa mmoja, mtaa umefiwa. Huo ndio utu kwenye ngazi ya jamii. Tuonekane, tushirikiane kwenye shughuli zote, wakati wa furaha na huzuni. Tushirikiane kama chama kilichopata ridhaa ya kuongoza katika kusikiliza kero za wananchi na kukaa katika mikutano yetu, katika mifumo yetu, kusikiliza na kushughulikia matatizo, changamoto zinazojitokeza. Lakini vile vile tumeambiwa kuna ufanisi mkubwa tayari katika wilaya hizi mbili. Utekelezaji wa ilani umeanza. Mafanikio yanayopatikana, au hata kama hatujapata mafanikio bado, lakini tuna wajibu wa kueleza nini tunafanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaposikiliza wananchi, tunakuwa kwa hakika ni kiashiria ya uongozi bora. Wananchi wanapojua wanasikilizwa, hujenga imani kwa chama chao, hujenga imani kwa wana CCM na hujenga imani ya pamoja ya jamii. Hata kama tutakuwa na changamoto, kuna matatizo ambayo yanachukua muda, tunao madiwani wetu, tunao wabunge wetu, wawe daraja la kufahamu kero zetu, za kufahamu nini kinafanyika kwa kufuatilia na pia kuleta mrejesho kwa wananchi. CCM oye! CCM oye! Wilaya zetu za Kinondoni na Ubungo ni wilaya kubwa, ni wilaya nzito, zina nafasi ya pekee katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na zina nafasi ya pekee katika nchi yetu. Tukiyafanya hayo, tutakuwa kwa hakika tumetimiza wajibu wetu kama wana CCM na kama viongozi. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kuzungumza, ningependa kuzungumzia swala moja kubwa la msingi. Tumesema hapa kwamba uhai wa CCM unatokana na uhai wa mashina, na sote tunafahamu kwamba uhai wa ngazi zetu zote, shina, tawi, kata, wilaya na taifa, unatokana na vikao. Tusipokuwa na vikao, hatuwezi kujipima tuna nguvu gani, tunapumua kwa kasi gani, na hatuwezi kujipima sisi tuko hai kiasi gani. Hivyo basi, shina kama sehemu ya mwanzo kabisa ya mifumo yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni lazima tujiridhishe kwamba tunafanya vikao vyetu. Tuhakikishe kwamba shina lile linapokuwa linakuja kukomaa na kuwa mti mkubwa unaoitwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo tufanye vikao vyetu. Tunapoingia rasmi katika chama, ni lazima tujiridhishe kwamba sisi kama wanachama kupitia mashina yetu tunaelewa malengo na wajibu wetu, kwani ni katika ushiriki wetu ndipo ambapo tunaitwa mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, tushiriki kikamilifu kwenye mikutano yetu, kwenye vikao vyetu, kwani ni kupitia vikao hivi tutapata taarifa za nini kinaendelea, tutabadilishana uzoefu, tutabadilishana yale ambayo tunayapata kutoka kwa wanachama wenzetu na jamii yetu, na hapa tutakuwa na taarifa kamili za kukisukuma Chama cha Mapinduzi katika ngazi zinazofuata kutekeleza yale ambayo tumeyasimamia, kwani tutakuwa tumepata taarifa zote kupitia vikao vyetu vya kwenye shina. Mimi sio wa kukuambieni ninyi
lakini tunajua kwamba tunao wajumbe 5, balozi na wajumbe wake. Tunao viongozi kwa hapa tulivyoona waliobobea na wanaojua mazingira ya shina. Wao wakihakikisha kwamba shughuli za shina zinakwenda vizuri, basi watakuwa wamehakikisha kwamba tuna mpangilio katika kutimiza majukumu yetu, katika kusogeza mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu. Na hivyo basi ni rai yangu kwenu, waheshimiwa viongozi, ndugu viongozi wote mlioko hapa, tufanye shughuli zetu kwa uwazi na kwa uwajibikaji, ili wanachama, hasa sisi viongozi, wanachama wajue kitu gani kipo kwenye chama chetu. Wanachama wajue yapi wanaweza kutushauri, yapi wanaweza kutuletea ili kuimarisha uhai wa chama chetu. Tunajua kwamba kuna mikutano inafanyika. Kuna mkutano ambao unafanyika nadhani mara moja kwa mwaka. Huu ni mkutano mkuu. Kwa maana hiyo, tuwe na taarifa za kutosha ambazo tutakuwa tunazikusanya kila siku kupitia vikao vya viongozi wetu, wapate ridhaa kutoka kule, ili hatimaye tuje kukagua matokeo ya mwaka mzima, tupange malengo mapya na tuimarishe mshikamano wa wanachama na Watanzania kwa ujumla. Tunao mkutano wa wanachama wote, na mkutano huu unatakiwa kufanywa mara moja kila baada ya miezi mitatu. Nadhani ndugu kiongozi wetu hapa utathibitisha hilo. Kama hilo ni sawa, basi tuhakikishe kwamba wanachama wote wanashiriki kutoa hoja na kushirikiana katika kutatua changamoto na maendeleo ya shina. Tuna mkutano wa kamati ya siasa, na huu unatakiwa ufanywe mara moja kila mwezi. Ndiyo, ni sawa. Kikao hiki ndicho kinachosimamia shughuli za kila mwezi, kushughulikia changamoto zozote zilizopo, kuambiana ni mafanikio gani tumepata, wapi tunafanya vizuri na wapi tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na vikao hivi vina makusudi yake, nyinyi mnajua. Hapa nikizungumza ni kwa ajili tu ya kukumbushana na kuhimizana, kujadili masuala ya maendeleo katika maeneo yetu. Tunahakikisha tunashirikiana na wananchi katika kufanya hivyo, kujadili masuala ya ulinzi na usalama ambayo pia hapa yamezungumzwa, na ninaafiki kabisa swala la kuangalia upya ukubwa wa mashina yetu. Pale tulipoanza tuendelee, tuangalie ukubwa wa mashina yetu ili kumwezesha balozi na viongozi wenzie kujua nani yupo katika maeneo yetu, kujua masuala ya ulinzi na usalama, na kuhakikisha kuwa wananchi wanajisikia wako salama na wako huru kufanya shughuli zake. Wanasema Waswahili, ulimi hauna mfupa Nimeeleza kamati ya shina, nimesema nini? Kamati ya siasa, kamati ya shina. Shina oye! Shina oye! Kwani hata kwenye shina si kuna siasa? Lakini inaitwa kamati ya shina. Ndiyo, wale 5. Sawa sawa, mwenyekiti na wajumbe wenzake 4. Sawa sawa, asante sana. Ndugu zangu, vikao hivi nimesema vinaangalia maendeleo, vinaangalia masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia linakusanya maoni ya wanachama, na maoni hayo sasa yatawasilishwa kutoka ngazi ya chini kuja ngazi ya taifa. Hivyo ningependa kutoa wito, ndugu zangu, tushiriki vikao vya shina. Ni wajibu wa kila mwana CCM, hususan viongozi, kushiriki na kuongoza wananchi wengine kushiriki, kuongoza wanachama wengine kushiriki. Na mimi ninaamini kwamba tutakapofanya hivyo tutaamsha ari na morali ya mabalozi. Na hapa nimefurahi sana, sio kwa sababu viongozi wakuu hawashiriki, lakini leo kuona waheshimiwa wabunge wako hapa, kuona viongozi wa ngazi za juu mko hapa, basi iwe chachu ya sisi kushiriki katika vikao vya mashina. CCM oye! CCM oye! Tushiriki vikao
vikao hivi, na ndio maana mimi nimefanya jitihada za kutosha kutafuta balozi wangu yuko hapa. Yuko wapi? Nikiwa hapa Dar es Salaam ninalo shina, na nikiwa Dodoma ninalo shina. Kwa bahati nzuri sana shina langu la Dodoma nimepata taarifa zake, nimewasiliana na wenzangu pale na linakwenda vizuri. Lakini kama alivyosema kiongozi wetu hapa, katibu wa mkoa, kwa shina la hapa Dar es Salaam nilipo, naona balozi wetu amekwenda makazi mengine, na amesema katika kuandaa mikutano hii tumegundua kuna mabalozi wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamehama na kadhalika. Ni wito wangu kwetu sisi sote viongozi na wajumbe mbalimbali, kaondoka balozi lakini wajumbe wapo, basi tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba nafasi hizi hazibaki wazi. Tufanye hivyo, na kama zitalazimika kubaki wazi, kwa sababu lazima tutazame kanuni zetu zinasemaje, anapoondoka balozi, anapofariki balozi, tuhakikishe basi ile mifumo mingine bado inaendelea kushikilia shina, kwa sababu kuondoka kwa mtu mmoja sio kuondoka kwa shina zima. Hivyo ni rai yangu kwamba tuwe makini katika mashina yetu, tuwe wepesi kushiriki vikao, na nitaomba ndugu zangu mabalozi muwe huru. Namba yangu ya simu ni namba ambayo inatumika, nina simu moja tu inapatikana. Tujue mwenendo wa vikao vyetu kwenye mashina, ili pende changamoto tushirikiane na viongozi wetu wa ngazi ya juu zaidi, iwe ni tawi, iwe ni kata, iwe ni wilaya hadi mkoa. Tuhakikishe tunashiriki na mikutano hii inashirikisha viongozi wetu wote, hata kama ni wana CCM waliopata dhamana ya kutuongoza kwenye ngazi za juu, basi tuhakikishe wanashiriki. Na mimi natoa wito kwenu ndugu zangu viongozi, tusisubiri kuitwa na balozi, kwa sababu vikao vyetu vinafahamika. Vikao vyetu viko katika kanuni, inajulikana kikao cha mwaka ni kipi, kikao cha kila miezi mitatu ni kipi, kikao cha kila mwezi mmoja ni kipi. Tushirikiane na mabalozi wetu kujua mpangilio, ili nasi tushiriki kwa tija. Hivyo ndugu zangu, tutakuwa tunakiimarisha chama chetu kwa vitendo, na sisi viongozi tuwe mfano bora wa kushiriki kwenye ngazi hizo. Ndugu zangu mabalozi, ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa, CCM ni chama kikubwa kwa sababu ya watu wake, na leo tumewaona watu ndio hawa, na ninaamini kati yetu hapa wapo wana CCM, wapo wapenzi wa CCM, wapo wananchi wenzetu wengine. Tujue tunapoimarisha Chama cha Mapinduzi tunaimarisha ustawi wa taifa letu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujishirikisha sisi mmoja mmoja, ya kushirikiana kama makundi, lakini pia kushirikiana na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Wito wangu kwenu ni mmoja tu: umoja wetu kama Chama cha Mapinduzi, umoja wetu kama taifa ndio ushindi wetu, ndio ushindi wa vizazi vijavyo. Hivyo tunapofanya kazi za chama tukumbuke wakati wote utu, heshima na maadili, kwa sababu hivyo ndivyo vitakavyokifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuaminiwa, kiendelee kutegemewa na kiendelee kuthaminiwa. CCM oye! CCM oye! Kazi na utu! Kazi na utu! Samia ye! Samia ra! Samia ye! Samia ra! Samia ra! Asanteni sana.